na sanki sheria. Kaya kwenu kumwelezea sisi padiria. Zile ndoa sisi zofa na sanki sheria. Ni muhimu kuzikemea zisije tokea. Zamala ni kujifungia. Alo amuru jalia. Kwa siku mbili yaishi na kindoa, likisha timia kili talaka kaitoa. Umwita yule rijali alo mtuma kuoa, na kumwambia tayari mlango nishafungua. Subiri edai katimilia. Na ile ndoa pili sisi tulukataziwa. Ni mtu kuto subiri edai katimilia. Mke bila ya kujali kwengine akaolewa. Na kusahau amri mola lotuwekea. Ikiwa ya kenza wapate kujua mwili wake ni shuari, uzito hajachukua. Kikakasike uzuri kizazi kitozaliwa, kisije leta dosari kule atapolewa. Kwa kwenu kuelezea sisi kwadiria, zile ndoa sisi zofa na sanki sheria. Mola soyitambua ni ule wake wali
wanika panga jalali ndani ya Qur'ani ya wale wote marijali wa kusimamia ndoa mwanzo baba wa halali binti alomza au babu wa ukweli na kaka wa kuzaliwa. Sim.